Eric Omondi ni mtu amechanganyikiwa. Saa hii yako huko Kilimani kwa apartment. Anatafuta hiyo wasichana yake apatie hao mbolea. Yes, please. Sasa Eric Omondi anakuanga na wasichana. Eh? Eric Omondi anakuanga na wasichana. Si unajua? Kwani nani ajui? Sio ndio kazi yake. Yes, anasema wasanii ndio wako na wasichana, wasanii wagogo. Yeye ni mmoja kati ya wale. Eric Omondi umeikosa yeye mahali wanawake iko. Sema tu. Siogope. Lakini ni kwa nini umesonga? Si ni nywele yangu wewe, si hata wewe umeesha hiyo kipara yako uone kama inaweza kuwa na nywele. Watu wanasema ni umama labda. I was marashi kwanza nusa. Unasikiaje? Unasikiaje? Oh guys, I was chilling. Mimi wenu mtangazaji baya, kichwa ngumu kama bongau. Niko hapa kwenye street na wakilisha mimi, natafuta boga. Boga anasemekana yako hapa town na sumbua wanawake. Aya, ndio hiyo farasi yangu. Leta hiyo kitu hapa. Yes, yes, the police. Leta moja hapa. Leta. Leta hiyo kitu. Aya bas. Endelea, leta hiyo. Ndio hizi farasi zangu zimekuja town. Hii sasa mzee, kaa hapo. Kuja, paka hapo. Yes, sasa mimi tuko hapa, mimi naitwa mzee Vincent Mboya. Kichwa yangu ndio kama bongau. Bas, mambo yamechemuka hapa, miaka nimesita 50. Haya, uliza maswali mimi nikikujibu kijana. Buga, mambo vipi? Mambo yuko best in the world. Uko salama? Wewe unaona niko wapi? Mimi niko town. Salama iko huko chini mbele ya Machakos. Ehe. Yes. Ndio ndio. Sasa nikuulize Buga, hapa nyuma nimeona uko na mafarasi wangapi? 1 2 3 4 5. Zingine zinakuja. Unatembea na farasi town? Si ni security ya mzee. Wakati Eric Omondi yako na maumbwa. Sasa ile maumbwa koko, ile mavitu kidogo kidogo ya Eric Omondi, unatangaza hiyo vitu. Eric Omondi ni mtu amechanganyikiwa. Saa hii yako huko Kilimani kwa apartment. Anatafuta hiyo wasichana yake apatie hao mbolea. Yes, please. Sasa Eric Omondi anakuanga na wasichana. Eh? Eric Omondi anakuanga na wasichana. Si unajua? Kwani nani ajui? Sio ndio kazi yake. Yes, anasema wasanii ndio wako na wasichana, wasanii wagogo. Yeye ni mmoja kati ya wale. Waisha kwa mimi natembea na wasichana. Hapana, sije kuona. Ah, si Eric Omondi umeikosa yeye mahali wanawake iko. Sema tu. Siogope. Ana station yake. Tuwezi ogopa Eric Omondi, usiogope. Hata akikutumia guns ukuje ujifiche kwangu. Okay. Yes. So unasema Eric Omondi pia anakuwa na wasichana pia, yeye anafanyanga usherati. Ya hiyo kazi. Yes. Anafanyanga usherati pia yeye. Wewe tuendelee, wacha na kupata huyo mtu clout mingi na ni mtu kidogo. Hakuna kitu mpya Eric Omondi ako naye. Saizi yako na miaka 52 na bado hakuna kitu mpya ako naye. Okay. Sasa KRG the Don, tumekuja hapa town nikakuona pale ulikuwa unafanya ma video shoot zako, ndo wake pia uko na farasi. Maybe ni project ipi una work on? Na work kwa mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Bali ya farasi. Zenyewe zinaota jua town. Washi kuona farasi zinaota jua town Nairobi? Hapana. Sasa si mimi nimechemsha town mara ya kwanza. Ndio ndio. Yes, please. Na sasa nikuulize ni Buga, una farasi kunikutembea hivi nini, itaogopi makanjoa kukufanyia nini? Ha? Ugopi ma city council kwa Buga. Miaka ni 650. Hii yenyewe akanjoa kiona inauma. Ale mtendele. Mbona inachemka hapo? Eh. So kanjoa kiona inaumwa. Kanjo mwenyewe hizi karibia farasi, wewe unaweza karibia farasi, hebu enda upande nyuma usikie ile kitu vile. Mara moja kwanza usikie vile mambo yanachemka hapo. Farasi mmoja ni shilingi ngapi hivi? Mambo ya kuuliza bei ya farasi, hii ni mfugo, haina bei. Inaweza hata kuwa very expensive. Ni kama wewe ni pesa ngapi? Sijami sina bei. Si ndio kitu yote iko na uhai, hapana uliza pesa ngapi, hapana BMW. Yes. Na Buga, kuna fununu ya kwamba mambo si mazuri kwako. Wewe ndio uko na hiyo ujinga. Mimi mambo si mzuri. Wewe okay, angalia mimi kutoka juu paka chini. Mimi nakaa niko na tabu. Hapana, una. Hivi mimi nakaa kuko na tabu. Una. Tabu inaweza hata pata mahali ya kusimama. Hapana. Eh. Lakini ni kwa nini umesonga? Si ni nywele yangu wewe, si hata wewe umeesha hiyo kipara yako uone kama inaweza kuwa na nywele. Watu wanasema ni umama labda. Haina shida. Kama umama ni kitu mbaya, hakuna mtu angekuwa anatembea kwa hii dunia. Wote walizaliwa na hiyo wamama wanataka. Yes. Hadi umeweka hiyo kitu. Na watu wenye wanafuga watu town ni wanani? Hebu sema ni watu gani wanafuga hii wasanii? Mama. Sasa si mimi ni mama nawafuga. Wewe ni mama?
si mimi nafuka hii wasanii yote, nimesema wasanii wakamate mkia yangu, mm-hmm. wapange laini huko nyuma wote, kina Eriko Mondi, nani, hiyo watu yote ya comedy na ya sanaa ya kuimba. Wapange laini huko, hata acting, sasa mimi nakuwa mkali kuliko kila mtu. Na Buga, ulikuja na msemu ya mambo imechemka. Right yes. Now, anyone, mtu yote akipost chochote, mambo imechemka. Nani, mambo imechemka. Sasa wewe ukiona nani yako na influence kwa hii industry kushinda mimi. Sema tu mtu mmoja ni kuogope. Mwenye kuna influence. Kunishinda mimi. Uh-huh. Nani? Anaanza kuwa na influence kukushinda. Hakuna. Sunono natafuta kitu hakuna. Wako. Mugani, suseme. Bahati. Alisema nini watu wakafuata? Hata bahati yenye hana bahati. Hata bahati mwenye? Hana bahati. Sini vile mambo imechemka hapa sahi. Ndiyo. Yes, please. Okay. Mm. So, mimi ni msanii mgani ambaye sema kitu watu Kenya mzima wakafuata? Sema moja. Mwenye shefanya kitu. Akasema kitu watu wakafuata Kenya mzima. Honestly sidani hakuna. Hakuna mwingine kama Buga. Stivo tu. Vijana tuache miadarati. Na sasa wewe pia unafuata Stivo. Wao kisaizi sahi waseme kuna watu wawili wamekuja town. Uh-huh. Panga msururu ufuate Stivo Super Boy. Uh-huh. Na mwingine wafuate Buga. Unadhani watafuata nani watu? Buga. Sasa Stivo atakupeleka wapi Kibira? Hakuna. Sasa. Ndio. Si mimi nakupeleka Runda anga safi mambo imechemka best in the world. Mimi naitwa nini? Best in the world. Bas hakuna zaidi ya hiyo. Tukitoka hapa tunaingia global. Global. Yes. Na Buga umeanza mwaka na hype sana sababu saizi hii ngoma yako nimeona ukishoot pale umelala pale chini nini. Yes. So ngoma ina drop lini and then after the project what next? Ina drop sasa director huyo ndio unafaa umuulize kwa sababu mimi nishatoa audio. Mm-hmm. Yeye anafaa kushoot video amalize leo. Okay. Akisha edit sasa ndio awekelee mtandao lakini nadhani ndani ya hii wiki yetu tunaanza kama ka Friday. Sio mzee Friday itakuwa tayari. Friday itakuwa tayari. Next week hii Friday tunaingia hii itakuwa tayari. Is it a single project ama ni ngoma yangu lakini nimeshirikisha watu kidogo kidogo hii msanii Dufla kutoka Samburu pale. Anahangaika unajua huko Kainuku mambo imenuka huko. Sasa nikaona kijana akihangaika town the only place anaweza rudi ni Kainuku. Na huko vile serikali wamepanga hakutakuwa na amani ya mali. Kila mtu akishikwa hapo alemesha. Baada hiyo kinama alemesha. Tena baada hii alem nikaona kijana ya Samburu akirudi pale Kainuku. Atapigwa ale mnasitaki ya kufe. Wacha akae town, unajua ana kazi. Kazi ya watchman alishindwa kwa sababu anakunywa pombe analala. Sasa wacha tu aimbishe hao watu ya disco. Nikampa kanafasi pale kwa ngoma yangu huko mwisho. Shike mkia huko. Ndio. Akae town pole pole tu. Pole pole. Na yuko mzee anatoa aitwa mzee Daddy Andre. Daddy Andre. Kutoka pale Kampala. Uh-huh. The land of matoke and the honey. Okay. Kwa mzee wa Mkombero. Uh-huh. Yes, mzee Museveni. Mm-hmm. Anaingia kwa hiyo ngoma pale katikati. Uh-huh. Anaua beat na mimi nakandamiza upande ya mbele. Okay. Mambo itakuwa imechemka hapo miaka ni 150 ya kupambana pilipili na ndimu. Na Vuga kulikuwa na mjadala iliendelea sana last week kuhusu wasanii wa gospel. Sijui kama unajua hiyo maneno. Si nilikuambia wako lodging. Si wako lodging sasa hii hata bado hajaamka. Sasa hizi ni saa ngapi? Hebu acha tuangalie. Sasa hii ni saa 3 bado wana. Saa 3 na 20. Check out time ya lodging ni saa 4. Wako pale umoja wanashikanisha ile vitu ya Super Gloria na hiyo mambo yote. Yes. So our Harrington usimpige simu kama ame. Ati tunasema aje nimwambie nini? Hajaamuka Harrington sasa hii kama ameamuka ndio anataka kutu. Ndio anataka kutoka pale kileleshwa. Okay. So Harrington ako lodging sasa hivi. Sasa hii wote wako lodging kulingana vile nimepima. Wako lodging. Okay. Yes. Okay. Na nikuulize bra ni Buga labda unadhani watachange? Hawawezi badilisha. Unajua hii watu walikuja kwa industry si tu kwa sababu wanapenda kusifu bwana. Mm-hmm. Walikuja hapo kutafuta mabibi na kukaa kwa kanisa kwa sababu unajua ukikaa kwa kanisa hauwezi kushukiwa na mtu yote. Mm-hmm. Ni wahalifu tu ya kawaida ni walevi. Si tunaonanga hawa roisambu huko kwa ile machomo ya kunywa ile keg. Wanakaa hapo. So wasanii wa gospel hawezi kubadilika. Nani ile wa ukweli kabisa wangwana. Ni kama ni wawili ama watatu wakienda sana waine. Nani? Mimi naona kama Solomon mkubwa ni mungwana. Uh-huh. Ule mzee anaitwa Guardian Angel. Ha? Na Guardian si yako na mama. Lakini sasa unajua amekamatwa na mmoja, hajashikwa na wengi. Na iko hii mwingine anaitwa Benachi. Benachi. Iko mgani mwingine mimi naona ni wa ukweli. Masimasika. Masimasika ni naona ni wa ukweli. Uh-huh. Lakini hii vitu vingine yote ni wale vitu. Mr. Seed. Mr. Seed ule ako na scandal ya baby mamas, ana shida hata sisi. Uh-huh.
Bahati mtoto wa mama. Ana bahati. Sinaona hako disco za ya nasema atoti. Atoti, yeah. Hey, hako disco. Na buga labda uwe labda utakuja kuimba nyimbo ya kuinspire watu. Sababu sikuizi ngoma zinaenda nyimbo za kuinspire. Kama ya tapita, nini, zuena. Tutawaletea mambo mingi, lakini kwanza sahi wacha wa dance kidogo. Kwa sababu ule ya kiwa inspire, mina ingiza hawa disco. Okay, sawa. Yes, please. Na mafarasi wako na majina? Hawa tutawabatiza asubuhi. Tunangoja ule archbishop akimaliza pale kuchukua sadaka pasta nganga. Akipiga ile kangita yake, wewe kasidano. Akipiga ile kasidano yake hapo, akuja tufanye hii kazi nyingine. Okay. Yes, please. Asante. So tukimalizia labda bugani, ngiomba unisamee uko na pesa. Ngiomba ongea kusema eti mimi nimefilisika. Wewe unajua mimi naweza kulipa au ulale kuanzia saa hii uamke baada ya miaka 150. Proof saa hii. Nizime hii TV yako. Hapana. Unajua nikienda tu mahali tu video zako ziko. Nipige ka. Funga hiyo vitu mara moja. Usinifanyie kama Edgar Bare man. Unaona nimehamisha watu wengi. Alafu ushaona yule mtu amekuwa adui yangu akiendelea town? Hapana. Sio wanafilisika wanarudi huko kwao. Asubuhi. Mapema saa 11. Okay. Kabla uji jachemuka. Nisamee basi buga. Sawa. So guys, buga amesema next week anatoa ngoma mpya, ngoma kali. So make sure you go and subscribe to his YouTube channel. Mmenisaidia nikampita, lakini mregesheni town kidogo. Wewe kijana ni mdogo. Kama si mimi nilikutusitusi town ukajulikana, nani alikuwa anakujua? Ulikuwa unazunguka tu hivi eti. Unafanya hivi. Squeeze hata umeanza kuwa handsome shaitani. So guys, I was marashi kwanza nusa. Unasikiaje? So guys, I was chilling out with the one and only KRG the Don. Also, make sure you follow me on Instagram, Mboya_Vincent. Follow me on TikTok, Vincent Mboya, and go and unfollow him. Subscribe to my YouTube channel. Trend is to 300k. Bye bye. Nikipata ila kakijana kanaitwa nani ile Mboya. Mboya nikalie kama kifagio hivi. Alafu niroge Mboya. Nikiroga Mboya anza kunguruma kama ile generator ya Tiger. Haende kama kitu kingine kama ile bonga huko. Direct mpaka huko kwa Kakamega. Ama Mboya ni wa wapi? Mboya mali ndio kwa Mboya. Ndapiga Mboya selap ngapi? 6.5.